Bana, mambo vipi? Hii ni MD Real Estate Company Limited na hii ni site yetu ambayo ipo Kigamboni, Kibada, mtaa Kigogo. Tunauza viwanja milioni 4.4, mita 15 kwa 15. Viwanja vizuri kabisa na milioni 4.5, mita 17 kwa 17. Site yetu ni hii hapa unaiona. Ni nzuri kabisa, ipo karibu na makazi, ipo karibu na shule. Mijengo ya kisasa kabisa. Kama unavyoona majirani wanajenga nyumba nzuri za kisasa kabisa. Umeme umefika mpaka site unavyoona hapa. Karibuni sana wateja wetu. Hii sio ya kukosa hii.